Harakati za banga. Yeah. I got some time for you. Are you guys ready? Salame, mimi ni kakangu bwana. Ameni-inspire sana, lakini pia ni msanii wa kwanza Tanzania kuniamini na kunipa collab. Wakati nafanya hivi nilikuwa msanii mdogo sana. Na kuna baadhi ya watu walikuwa wananidharau sana. Lakini baada dule akaniamini akanipa project yake. So, inapofika saa 3 kamili leo usiku, baada dule fit Konde Boy. Yingine. Musu